acha mi bila faham kuwa ni yako zam angalau ungeniambia eti unakam nitulize ham wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana. Hey guys, tunaitwa Mathare Kids Talent Sub wenye unatuona hapa. Na the reason ya kufanyia Chira video ni ati watu wengi wanasema ni mbaya, but kwetu hajakuwa mbaya. Yeah, amekuwa good friend, ametusupport sana. Brand Chira amekuwa rafiki yetu sana. Amekuwa akilipia two of our kids school fees. Na feel loss kubwa sana after kum lose. Tutaonana baadaye. Wow. Okay.